Kwa majina naitwa Abdi Ramadhani Alifa. Natokea taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation, kwa kifupi tunaita UDEFU. Mimi ni mratibu wa shughuli za UDEFU, kwa Kiingereza tunasema coordinator. Sisi kama taasisi tutajiunga na wenzetu wa SDN katika kuadhimisha siku ya bahari duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 6, ili kuhakikisha kuwa tunapanda mikoko maeneo ya mwambao wa bahari, pamoja na kutoa elimu juu ya utunzaji wa ekolojia ya bahari na maeneo yanayozunguka bahari kwa jumla. Asanteni.